tuende sasa. Nipe countdown. 2, 1. Nakuletea matangazo moja kwa moja kutoka kongamano la sita la ugatuzi hapa Kirinyaga County. Hapa ni mjini Meru. Tupo katika eneo la Waitavia County ya Kiambu. Hivi leo tuko Nairobi Cinema. Hapa ni Kina, ukipenda Kinango. Kama huyu amekataa, tafuta mwingine na maisha isonge mbele. Mabadiliko haya yangali yanazua msuke msuke baina ya washikadau. Baadhi ya changamoto hizo zilikuwa ni kama vile kukosefu wa maarifa. Wameweza kupeperusha bendera ya Kenya. Tutaingia kwenye mapumziko kidogo. Chazi! Na hii mpenzi mtazamaji ndio TV 47 macho na sauti yetu. Bila shaka mtaka cha mvunguni shati ainame. Hivi ndivyo mambo yalivyo katika kuanza na kuboresha biashara. Kipindi cha biashara za familia kitaangazia biashara zilizofua dafu na zinamilikiwa na familia. Working with the family. Kufanya kazi na familia si rahisi. Manake wakati mwingine wanakufinya na pia wana matarajio mengi. They expect much from you. Ungana nami Vanessa Ndavi ndani ya TV 47, tutalii bahari hii pamoja. Barabara kabisa mpenzi mtazamaji, ni siku ya Ijumaa na kama kawaida na kukaribisha katika kipindi cha vijana mashinani, kipindi ambacho kinaangazia masuala.
ameamuru gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu kukamatwa mara moja kuhusiana na kashfa ya ufisadi. Namna kama ni jinsi ambavyo nimekuarifu ni kuwa mkurugenzi wa mashtaka ya jinai Nurdin Haji ameagiza kukamatwa kwa gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu. Naam, kama nilivyokuwa nimekuarifu siku ya Ijumaa, siku ya leo katika vijana mashinani tunaangazia masuala kuhusiana na vijana na uongozi. Na kama jinsi ambavyo unatazama upande wangu kushoto, ninaye wageni kadhaa hapa. Kwanza kabisa tunaanza na Emma Njue ambaye ni mwanzilishi wa shirika la E-Mentors. Pia vile vile upande wa pili ninaye Tom Makau ambaye ni mwanafunzi katika chuo kikuu cha MKU na vile vile anajihusisha na masuala ya siasa. Upande kwingine kule tunaye anayefahamika kama Charles Karondo. Ni mtu wa kuzungumza maneno mengi sana. Na vile vile kando na hayo yeye ni kiongozi wa vijana katika eneo bunge la Kiharu. Na ana majukumu mengi, lakini sasa hivi nataka moja kwa moja ni kurushe hadi katika mada. Lakini kabla hatujaelekea kwenye mada, nataka kwanza kabisa tujiulize hili swali. Je, uongozi unahusiana vipi na siasa? Uongozi unahusiana vipi na siasa? Lakini sasa hivi nataka kwanza ni kuchezee taarifa hii ambayo nilikuwa nimekutayarishia hapo awali. Hebu tazama taarifa hiyo. Wakati mwingi watu huwa na taswira kuwa viongozi ni lazima wawe wazee au watu wenye umri wa makamo. Katika eneo hili la Riverline tunatangamana na kiongozi mwenye umri mdogo anayefahamika kama Raila Opanyi. Yeye ni mratibu wa taifa katika shirika la ubalozi wa amani hapa nchini. Vijana wengi huwa na mawazo kuwa ili mtu awe kiongozi ni lazima ajiunge na wanasiasa au uongozi kwa kiasi fulani huambatana na siasa. Je, ni kweli? Ili uwe kiongozi si lazima uwe mwanasiasa. Naweza kumbuka kwamba mimi nikiwa katika chuo kikuu cha Mount Kenya sijaitisha kiti yote ya siasa, lakini nimekuwa kiongozi na nafasi yangu nimehifadhi vizuri. Wakati mwingine siasa huharibu vitu vingi. Kuongoza kuna majukumu si haba na ni jambo la kuangaziwa sana katika kila ngazi. Vijana wanaojitolea kuwa viongozi huchipuka kutoka pembe zipi? Alfin Tafi ni mwenyekiti katika shirika la Ambitious Girls. Anasema kuwa amekuwa kiongozi tangu alipokuwa mchanga. Leadership comes from within and you also get nurtured into it. And so for one reason or another, I believe that there is an innate ability in everyone to become a leader and you only decide on what you want to do about it. Kama balozi wa amani, Emma Arimi, ambaye ni mwanachama katika shirika hili la kueneza amani, anasema kuwa katika shughuli ya kueneza amani sehemu mbalimbali humu nchini, wao hukumbana na changamoto si haba. The first mentorship program niliorganize home, so I went back I had the idea lakini sikuwa na finances. Kwa hivyo I had to find a way to get hizo finances za kuhost the kids wenye watakuwa nafanywa mentorship for lunch na pia watu wenye watakuwa nakuja for mentorship. Because bado our members ndio walikuwa kuja offer mentorship. Kwa hivyo kuenda kunok kwa ofisi, kuomba pesa and everything ilikuwa quite a challenge and people even thought I was a joker. Alfin Tafi anaeleza kuwa wakati mwingi anapotoa wasia katika miradi mbalimbali, vijana wa rika lake huwasikiliza ila kutekeleza ndilo tatizo. Actually listen to every words that come from us and the question would be will they really embrace it. Vijana wanajitolea kwa kiasi kikubwa katika kuijenga jamii huku wakiwa na matarajio kuwa siku za usoni mambo yatazidi kuwa shwari. Raila Opanyi ameomba wahisani kujitolea na kujiunga naye katika shughuli ya kuileta jamii pamoja kupitia miradi mbalimbali. Nikiripotia TV47 kutoka kaunti ya Kiambu, mimi ni Paul Kirobi. Kabisa mpenzi mtazamaji, na kama jinsi ambavyo umetazama kwenye video, sasa hivi nataka nikuulize swali. Na swali ambayo tunauliza siku ya leo ni je,
uongozi unahusiana na siasa? Je, uongozi unahusiana na siasa? Kumbuka unaweza kutufuatilia kwenye mtandao wetu wa kijamii Twitter, ni hashtag au alama ya reli vijana mashinani at Paul Kirobi 16. Na vile vile ningependa nikukaribishe katika mjadala, lakini kwanza kabisa wacha tupate ukweli kuhusiana na ili swala la vijana na uongozi. Wacha tupate ukweli kuhusiana na swala la uongozi. Kumbuka mada yetu ya siku ya leo ni kuhusiana na vijana na uongozi. Na moja kwa moja, kama nilivyokuwa nimekuarifu kwamba katika chumba chetu cha habari tumepata taarifa ambayo ni habari za hivi sasa, ni kwamba yule mkurugenzi wa mashtaka ya umma, ama ukipenda katika lugha ya Kingeni, ni kwamba DPP Nurdin Haji ameamuru gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu akamatwe mara moja kuhusiana na kashfa ya ufisadi. Na moja kwa moja nawakaribisha wageni wangu katika studio. Hili swala kwenye video ambayo tumetazama pale. Uongozi. Tunapozungumzia kuhusu uongozi, kiongozi ni mtu wa aina gani? Kiongozi ni mtu wa aina gani, Bwana Charles Karo? Nashukuru sana. Asante sana kwanza kwa kutualika katika siku ya leo na kujuzisha kwa hii mada na kuzungumza kuhusu swala la uongozi. Kwa sababu vile ulivyosema, nina mambo mengi ambayo nafanya katika maisha yangu. Na watu wengi huniita kiongozi katika sehemu tofauti tofauti. Na pia mimi huwa life coach, watu wikwala life coach. Na mada moja ambayo nazungumzia sana ni kuhusu uongozi. Kwa hivyo tunapozungumza kuhusu kiongozi, kiongozi naamini ni mtu ambaye anaweza kuongoza ama kuelekeza kundi la watu kwa njia moja ama lingine, ili wakaweze kuwafikia lengo ambalo wako nalo. Kama vile ambavyo leo tuko na huu msoda ambao tunazungumzia, na wewe ndio unaongoza hiki kipindi ambacho tuko nacho hapa. Unapata kuna kiongozi ambaye anaongoza kanisa kuwafikia lile lengo ambalo wako nalo kama kanisa, kiongozi ambaye anaongoza katika aina tofauti. Kwa hivyo kiongozi ni mtu ambaye anayeongoza kundi, kundi fulani ya kundi fulani katika kuwatimiza jambo fulani ambalo wamepanga kutimiza. Wewe unakubaliana na jinsi ambavyo anasema kwamba kiongozi ni mtu ambaye anaongoza kundi fulani na watu? Ni ukweli? Kwa upande mmoja ni ukweli. Kwa upande mmoja. Kwa hiyo unakubaliana na yeye kwa kiasi fulani? Hapana, nakubaliana na yeye. Lakini kuna mengi past the leading. Si kuongoza peke yake. Ni mtu ambaye ana maono ya jamii, ako na umma kwa akili yake, alafu anaona miaka mingi ambayo inakuja na kenye watu wanatarajia kufikia. Unakubaliana jinsi ambavyo wanazungumza? Wacha niseme nakubaliana na wao wote. Lakini kiongozi si lazima. Lakini si lazima akuwe naongoza watu. Naweza kuwa unaongoza hata kama ni shirika kama hili. Pia ni kiongozi. Ni shirika lina watu. Shirika si lazima ikuwe na watu. Lakini kwa upande mmoja, kiongozi lazima akuwe ni mtu ambaye anapenda mwelekeo. Anaelekeza watu. Kusema tukifika hapa inafaifike hivi. Tukienda hapa lazima tufanye hivi. Mimi kwa maoni yangu naona huyo ndiyo haswa kiongozi ambaye akisema. Kwa hiyo wanayozungumzia si uongozi? Si uongozi. Lakini naona kama warudia chenye tumesema. Anaelekeza watu. Awali kuafikia lengo. Viongozi walikuwa ni watu wazee. Je, kuna tofauti gani na katika karne hii ambayo tuko kwa sasa? Kwa sasa tunaona jambo ambalo ni la maana sana. Kwa sababu tumeondoa yale mawazo ambayo yalikuwa ya kwamba kiongozi. Unajua wakati tulikuwa wadogo tukiwa pale shuleni, ukizungumza kuhusu kiongozi, kwa akili yangu nilikuwa naona mzee ambaye ana utambi umefika huku mbele na mandevu na mvi katika kichwa chake. Lakini leo hii tumeweza kuona ya kwamba kiongozi ni maono. Kiongozi sio umri. Kiongozi sio ile size ya mwili. Kwa sababu mimi nilidhania kiongozi lazima akuwe ni mtu ambaye bonge la mtu. Kiswahili wanasema bonge la mtu. Lakini kwa hiyo viongozi wa sasa hivi hawana nani tumbo? Hawana. Langadia mimi na ni kiongozi bwana. Kwa hivyo siku hizi tunaangalia kiongozi kulingana na maono. Ndio maana unapata tuko na vijana ambao wanaongoza. Wanaongoza katika mashirika. Viongozi wa sasa hivi wana maono? Viongozi wa sasa hivi wana maono? Mengi kwanza. Kwa upande mmoja nasema ndio, lakini si wote.
si wote. Kuna wengine hawana maono kabisa. Ni ukweli? Kila kiongozi ana maono. Kila kiongozi ana maono. Tofauti ni maono yake ni ya kujenga ama ni ya kuharibu. Sasa. Kwa sababu wote ni viongozi. Viongozi wa sasa hivi wana maono. Wote ni viongozi. Na viongozi wa sasa hivi wana maono. Tofauti ni yale maono ambayo wako nayo. Na lengo. Na lengo. Sasa. Kwa sasa hivi wana lengo. Mimi natofautiana na wao kwa sababu walipoanzisha ambayo wanazungumzia. Walipoanza walisema lazima kuwe na maono. Na maono lazima yawe na upinzani. Lazima yawe ni maono. Kwa mfano nikuulize, maono ni nini? Lazima yawe mazuri. Maono ambayo si mazuri, si maono. Maono kwangu, maono inaweza kuwa yangu kibinafsi. Nataka kufikia malengo yangu, lakini kwa kutumia mali ya umma. Hiyo ni maono pia. Kuna mwingine ataingia hapo kama kiongozi sasa, which is we call a good leader, mwenye ako na umma, the public interest behind you. Kwa hivyo, siasa inaingiliana vipi na uongozi? Kwa siasa, kwa maono yangu vile naiona siasa, lazima ukue kiongozi kwanza kabla ya kuingilia siasa. Lazima uwezi ukawa mwanasiasa, uwezi kuwa mwanasiasa wewe si kiongozi. Ni ukweli? La, ja, si ukweli. Si ukweli. Ni ukweli. Kiongozi tumesema tulipoanza, una you are on behalf of people. You represent people. That is a vision. Kwa sababu sisi wote hatuwezi kwenda bungeni. Sawa. Kwa hiyo uongozi unaingiliana namna gani na siasa? Uongozi unaingiliana namna gani na siasa? Tuseme hivi. Sababu amesema si ukweli, amesema si ukweli. Siasa, sijui kwa nini watu hupenda sana kuleta hiyo tofauti kati ya siasa na uongozi. Lakini tuseme ya kwamba siasa ni aina ya uongozi. Siasa ni aina ya uongozi. Kwa sababu uongozi ni it's a broad term ambayo iko na mambo mengi. Kuna uongozi wa kanisa, kuna uongozi wa kampuni na viwanda, kuna uongozi wa kisiasa. Kwa hivyo siasa inaingiliana na uongozi kwa sababu tukiongea kuhusu mwanasiasa, tunazungumza mtu ambaye amepewa jukumu na watu. Mwanasiasa ni mtu ambaye amechaguliwa. Amechaguliwa aidha na watu, amechaguliwa na chama, ama amechaguliwa na kundi lolote lile, akaweze kuwakilisha katika mambo ambayo yanalingana na serikali ama yanalingana na nchi. Kwa hivyo siasa inaingilia hapo kwa sababu ni mtu ambaye anaongoza watu ambao wamemchagua. Wewe waweza kuwa kiongozi katika kampuni lakini hujachaguliwa. Na wewe ni kiongozi. Ni kweli hujachaguliwa. Unaweza kuwa kiongozi na hujachaguliwa? Naam. Unaweza? Inawezekana. But ina depend ni katika muktadha upi. Wa tuseme kama ni kampuni ni lako. Wewe umeanzisha hilo kampuni. So huwezi kuwa umechaguliwa. Umeona? Lakini kama umechaguliwa pia hiyo ni aina nyingine. Kwa hivyo kuna aina mbili ya viongozi. Kuna mmoja mwenye amechaguliwa na kuna mwingine mwenye amejitokeza na kujiamini kwamba anaweza kuongoza. Ulikuwa unampinga kuhusiana na mambo ya siasa na uongozi. Mimi nikasema hivi. Kabla ukue mwanasiasa, lazima ukue kiongozi. Lazima hapo kwa uongozi, lazima ukue at one point ulipatiana suluhu. Ulikuwa na maono. Unaona? Sasa watu wakakuamini. Huyu ni kiongozi lakini yeye si mwanasiasa. Ndivyo nikasema pia kuna aina mbili. Ya viongozi. Kuna mwenye amejitokeza yeye mwenyewe. Na anajiamini, na kuna yule mwenye uchaguliwa. Mwanasiasa, kumbuka ni mtu amechaguliwa. Usisahau yule ambaye anachaguliwa kwa sababu amejitokeza. Kwa hivyo unazungumza kuhusu aina moja, sio mbili. Ndio achaguliwe amejitokeza. Unakubaliana na hilo? Lazima ujitokeze ndio uonekane kama kiongozi. Kwa hivyo tunaweza kuamini utuongoze. Tukizungumza kuhusu aina ya viongozi, huwa tunaangalia kulingana na mahala ambapo wanapeana ule uongozi. Kama vile nisema tuna viongozi wa kisiasa, tuna viongozi wa kidini, tuna viongozi wa mashirika na makampuni, tuna viongozi wa hiyo aina. Kwa hivyo hayo ndio ambao tunazungumza tukisema kuhusu aina ya viongozi. Kwa sababu wanaongoza watu kwa maono tofauti. Wengine wanaongoza nchi,
wengine wanaongoza mashirika na makampuni, wengine wanaongoza makanisa. Naam, kabla hatujaenda mbali, hebu kwanza tuchezewe video hii tusikie watu wana vijana wana lipi la kuzungumzia kuhusiana na masuala ya uongozi. Na mwelekezi wangu, kama unaweza ukanichezea hiyo video kidogo. One reason or another, I believe that there is an innate ability in everyone to become a leader. Ili uwe kiongozi si lazima uwe mwanasiasa. Unaweza kumbuka kwamba mimi nikiwa katika chuo kikuu cha Mount Kenya sijaitisha kiti yote ya siasa, lakini nimekuwa kiongozi na nafasi yangu nimehifadhi vizuri. Wakati mwingine siasa huharibu vitu vingi. So fa ukiwauliza wanakuambianga hii ile msichana ni mtaf, unaona, so it's ni interesting. Lakini the good thing ni ati I get kids opening up to me, and that's the most interesting part, ama ndio the most important part, kujua shida ni nini. Naam, kama jinsi ambavyo umetazama pale, wanasema hajawahi kuwania kiti chochote, lakini yeye ni uongozi, yeye ni kiongozi. Kuna jambo ningependa kusema, na ningependa sana sana kucorrect watu. Wakati watu wanazungumza kuhusu kutowania kiti chochote, sana sana huwa wanadhania kuwania kiti ni kusimama katika kiti cha ubunge tu. Kiti cha urais. Na ukiwania kiti kidogo tu nimalizie, kwa sababu kama kijana ambaye anazungumza pale ni kijana ambaye namfahamu. Ni kweli hajaitisha kiti cha kuwa kiongozi wa kisiasa. Lakini alikuwa na kundi ambalo alikuwa anaongoza. Kundi ambalo linaunganisha watu na nini. Na ili akaweza kuwa kiongozi katika hilo kundi, walifanya uchaguzi. Akachaguliwa na watu pale. Kwa hivyo aliitisha kiti katika kundi lile ambalo walikuwa wanafanya nini. Kwa hivyo kuwania kiti sio lazima yeye unawania kiti cha MCA ama cha mjumbe. Unaweza ni lazima upige siasa. Unaweza, unajua swala lako ni hilo, ni lazima upige siasa. Kasi, unajua siasa ni lazima apige siasa. Lazima kwanza tu define siasa. Lazima tuseme siasa ni nini. Lazima tuseme siasa ni nini ndio tujibu hilo swali, whether ni lazima upige siasa. Unajua siasa ni kwa kimombo wanasema is the art of rallying people to do something. Ni mtu ambaye wakati mko katika shirika kama hili, kuna yale mambo ambayo mnapitia ya kawaida. Lakini kuna mtu mmoja ambaye anataka kuambia kuna haki yetu fulani tunafaa kufikia. Kuna mambo fulani ambayo tunafaa kutimiziwa. Yule mtu ndiye anakuwa, ndio maana unasikia kuna kitu inaitwa corporate politics. Kuna ukienda kwa kanisa, uongozi wa kanisa si wa kisiasa. Lakini kuna church politics. Kuna yule mtu pale kwenye kanisa anataka kuhakikisha kuna usawa katika uongozi wa kanisa. Wewe unalipi la kuzungumzia kuhusu? Anapozungumza. Kuna siasa kanisa. Ushawasikia jambo kama hilo? Siasa ina depend. Una translate aje siasa? Siasa, what is politics to you? Unaona? Kwa sababu siasa ziko kila mahali. Siasa ya kanisa ni gani anayozungumzia? Siasa ni ile amedefine vizuri, akasema ni ile harakati ya kufanya watu wafuate mtu fulani. Kukubali manifesto fulani. Unaona? Hiyo uchochezi, hiyo kuchochea akili za watu kwamba huyu ndiye anafaa, huyu hafai. Iko kila mahali. Na ni I think it's a human nature. Hapo Kiswahili kimeleta shida, si uchochezi. Mtetezi. Mwanasiasa ni mtetezi, si mchochezi. Si mchochezi. Mimi nimesema kuchochea hisia. Yeah, to provoke. Umeget. Ziko kila mahali. Hata hivi, hapa hivi. Kuna ule mtu alikwambia yeye, Kirubi unaweza fanya hivi. Unaweza fanya hivi. Ni ukweli anayozungumzia? Naam. Unakubaliana naye? Nakubaliana naye. Biko unakubaliana naye? Bali tulikuwa tumeusani hapo kwa kuchochea, kwa sababu kusema chochea kuchochea tena unaharibu maneno. Lakini vile tumesema kuna siasa kina mahadi. Kwa sababu siasa ni hiyo mbinu ya kuweza kutetea watu. Mtu ambaye ana katika kama ni kiwanda, watu wanaweza kuwa wanafuata mambo yote, lakini kuna mmoja anasikia kuna jambo hili ambalo tunasikia hapa tupeleke vizuri. Yule ambaye anajitokeza kuwa mtetezi wa wale wengine. Ndio maana unasikia wanasiasa wengine wajiita watetezi wa wanyonge. Unajua tukisema mwanasiasa ni mtu ambaye anapiga siasa. Katika karne hii ya sasa, unadhani kwamba wanawake wamepatiwa nafasi ya uongozi? Wamepewa nafasi ya uongozi sana. Kubwa zaidi. Wanawake wamepewa nafasi ya uongozi. Ndio huyu hapa, acha azungumze. Naam, wamepewa. Lakini shida yenye tuko nayo ni kujiamini. Haswa vijana. Vijana hamjiamini. Wanawake.
very few ndo huo wanajiaminia. Kwa sababu unaona tuseme tupatane na yeye kwa debe. Si wengi watajitolea, unajua? Mostly mtani ruhusu niongee kizungu. Mostly because the society has been wired to believe that men are leaders. Kenyan society now, which is now coming. With time it's changing. Tuna we appreciate. But we are yet to get there. Na mbona wanasiasa ushawahi kuwania kiti siku moja ulipokuwa katika chuo kikuu cha MKU? Nimewania mbona, kiti. Mbona kama vijana? Mbona mnafuata ule mtindo wa wanasiasa kutumia fedha? Nimewania kiti. Si mara moja, sio mbili. Kwa sababu nilianza nyumbani wakati kulikuwa na chama cha vijana kilikuwa inaitwa National Youth Council. Na wakati huo ambao nilitamani kuongoza vijana, nilianza pale chini katika sublocation level, nikipanda hivyo juu. Lakini wacha nikwambie kitu moja ambayo nimekuwa nikisema. Na mimi usema hivi bila kuogopa, kwa sababu shida yetu kama Wakenya, tutaki kuambiana ukweli. Tuko na shida. Ikifika ni kwa wale watu ambao Wakenya, tuko na shida sisi kama Wakenya. Tuko na shida sisi kama Waafrika. Kwa sababu tuna value vitu ambazo ni za wakati huo. Ukienda sahi kupiga siasa pande nyumbani, utapata vijana, utapata wazazi, utapata watu watakusikiza chenye unasema. Utamaliza, utapeana manifesto. Utawaahidi mambo mzuri sana. Pengine hata wako na track record yako. Lakini kabla utoke pale, swali ambao utaulizwa, unaenda aje? Umetuletea nini? Toa za macho. Kwa hiyo shida iko wapi? Tatizo liko wapi? Tatizo liko katika wananchi wenyewe, kwa jamii. Tatizo liko katika jamii. Kwa hiyo haiko kupenda kwako wewe kutoa pesa. Wacha ni in fact, kama ningeulizwa singe, kwani kuna mtu anapenda kupeana pesa? Kila mtu anatafuta pesa awe na mingi, uwe nayo. Si ile, lakini unajipata mahala ambapo Kenyan situation is right now. Unajipata, na vijana mbona mnafuata huo mtindo? Mbona msibadilishe taifa sasa? Ni kwa sababu hakuna kitu ngumu kubadilisha kama kitu ambacho umelewa ukiona. Nakumbuka mimi nikiwa kijana mdogo sana nikiwa... Wanasema vijana wa sasa ni viongozi wa kesho. Tutakuwa viongozi ama tutakuwa wanasiasa? Sigoje kidogo, nimesema nikiwa pale primary school. Nikikuwa naona watu wamekimbia, nasikia kuna mwanasiasa fulani anapeana pesa pande ile. Nasikia kuna mwingine, wakati nilikuja hiyo naambo hiyo si ya watoto. Nikafika mahali pengine nikakuwa sasa nimetoka kwa watoto, kwa hivyo nakubarishwa kuingia kwenye ile laini watu wakifanya nini? Wakipewa. Kwa hivyo unapata watu wanakuwa wakiwa na hayo mawazo ya kwamba mwanasiasa ni mtu ambaye anapeana pesa. Kwa hiyo pia wewe naye ungependa kupeana pesa, sio? Ukiwania si kiti sasa hivi. Napenda, lakini inabidi. Kuna tofauti. Inabidi. Singependa. Hakuna mtu anapenda kutumia pesa. Lakini inafika mahali unahitaji kutoa posta. Mbona msibadilishe jamii ya sasa? Jamii ya sasa inaweza badilika. Na ni nyinyi kubadilisha hiyo. Halitaanza kubadilika kwa usiku mmoja. Ana jambo la kwa pesa, naomba kupinga. Nadhani okay, najua kiongozi mmoja ambaye watu wanamjua kama kiongozi kutokana na mambo amekuwa akifanyia jamii. Not to speak for myself, but that's what I do. Basically, I'm not after politics, but what I do is make the people see what you can do. That you can deliver. Lakini, that you can. But siasa, now, onza, requires patience. The giving of money. We want quick things. Unataka cheo in the next 2 years. But then do you have a vision for these people? Unataka uingie pale. Mostly, you may not support me. Lakini, the major thing yenye inafanya watu wanapeana pesa ni kwa unajua ukiingia pale, utarudishiwa pesa yako. Lakini, majorly, the vision you have. Okay, you might have the vision, but at the back of your mind, you know you need money. You will get money after getting this seat. But kwangu mimi, naamini, you're supposed to deliver in that, okay, especially no, what I do deliver. Myself. I mean, visiting all the high schools in most of the counties, where when I show up in a rally, they know me. Not because I've given them money, but because they know I can lead. Lakini hapo ningependa kupinga sana. Sana. Kwa sababu kwanza tumesema tuambiane ukweli. Na tuongeze volume tukiambiana ukweli. Sasa hivi tuambiane uongo. Alianza na kusema yeye hayuko katika masuala ya
ya siasa. Yes, yes. Mm. Ili niongoze kiwanda, mm, sihitaji kupeana pesa. Naam. Sawa sawa. Uh-huh. Kwa sababu sihitaji watu waje wanipigie kura niwe kiongozi katika nini? Yeah. Hicho kiwanda. Mm. Tunaloona. Mm. Lakini ikifika ni pale katika siasa kwenda kwa Wanjiku, hapo ndio shida ya pesa iko. Yeah. Yale mambo ambayo unafanya bila kupeana pesa. Hata sisi tunafanya. In fact tunapewa pesa kuyafanya. Mm. Kwenda mashuleni tunaenda na unapewa fedha kwa sababu umezungumza na wanafunzi, umetenda mambo. Mm. Kuna uongozi mwingine ambao tunapeana, watu wanafaidika kwa uongozi wako. Shida inakuja pale kwa uongozi wa kisiasa. Na nimalize kwa kusema hivi, umesema watu wanapeana pesa kwa sababu wanataka kupata kiti kwa haraka. Mm. Wacha nikuambie, utafuta kitu ikiwa na miaka 10, 30, 90, ukienda kwa Wanjiku, atahitaji pesa akupatie kiti. Ni jambo ambalo hatulipendi na tunataka Bwana Gerobi, ni mimi nakubaliana kabisa kabisa. Nimemsikia vizuri akisema anajua mwanasiasa mmoja Kenya, mmoja. Kwa bunge tuko na wanasiasa wangapi? Mmoja. Kuna mmoja anajua hataja tu confirm hakutumia pesa. Hakutumia pesa. Na si alipita? Hiyo ni percentage gani? 0.0000. Na sio pesa hakutumia, alitumia kidogo. Alitumia kidogo. Hili linaonyesha kwamba yes, Kenya tuko na uwezo. Tunaweza tutafika hiyo stage ya hutaki kutumia pesa. Ni maono yako ndio tunapigia kura. Kwa upande mwingine, mahali tuko sasa hivi lazima utumie pesa. Mahali tuko sasa, mahali sasa hivi tuko pesa. Lazima utumie pesa. Ni kweli? Si lazima. Ah, una mahali tunapotea kidogo. Wacha zungumze, wacha zungumze. Zungumza. Si lazima utumie pesa. Kwa nini? Bora watu wameona Kenya unaweza fanya. Nikiseme sasa nifike mahali labda miaka 5 6 yenye inakuja nataka labda kukua kwa siasa. Washanijua, wanajua vitu nimewafanyia. Yangu ni point of order. Ile kitu tunaita bunge point of order. Niko na. Mimi lazima tujue pesa ni nini. Aso kitu tunaita pesa ni nini? Pesa ni nini? Kuna mtu alitumia milioni kama 20, kuna mwingine alitumia 3. Aswa tujue pesa ni nini. Unaposema si lazima utumie pesa, ni pesa ngapi unasema? Unajua? Pesa ni pesa, hata shilingi moja. Kuna mali tunapoteza mwelekeo kidogo. Kwa sababu kuna tofauti ya kutumia pesa na kupeana pesa. Tunazungumza kuhusu kupeana pesa. Kutumia ni lazima. Kwa sababu ili ujulikane lazima uende na gadi na mengine. Kwa hivyo tunasema kuhusu kupeana pesa. Na hapo ndio tunasema tumeongea ukweli ili watu wabadilishe, kwa sababu sisi tungependa sana watu wachague watu wawape nafasi kulingana na maono, kulingana na kazi ambayo wameona wakitenda. Na, lakini kwa sasa tukiwezana na haya maswala sasa, kwa sababu haiwezi kaisha leo. Iko shida. Iko shida. Kuna tatizo hapo. Je, serikali sasa hivi imewasaidia vijana kwa asilimia gani? Mnadhani vijana mnasaidika kutoka kwa serikali? Mimi nasema kwa upande mmoja vijana wanasaidika. Ukiangalia sasa hivi kuna Kenya Youth Employment Opportunities ambayo bado tunasikia tu ipo. But kwa kiwango kikubwa zaidi bado Kenya, we have a long way to go. Bado kuna kazi mingi ambayo inahitaji kufanywa. Ili vijana wote wasikie sasa enyewe tunafaidika na hii za uongozi wa sasa. Kwa hiyo kuna mashirika mbalimbali yamefunguliwa ya kuwasaidia vijana kuwa viongozi. Unakubaliana na hilo? Nakubaliana na kusema kwamba serikali imesaidia vijana. Kwa sababu serikali imetenda mambo mengi sana ambayo sisi kama vijana tukiweza kujiposition vile ambavyo inafaa tutasaidika. Lakini niseme hivi, tuko na shida sana sana kama vijana, kwa sababu wakati tunazungumza kuhusu kusaidiwa na serikali, maono yetu yanakuwa ni very short sighted. Wakati tunazungumza kuhusu kusaidiwa, wakati serikali inasema ita provide 1 million jobs, watu wanagojea kesho watamka wapate TV 47 imeadvertise 10,000 applications kesho ile kampuni nyingine. Lakini serikali inaposema inasaidia vijana, kama sasa kudio kwa ile 30% ambayo ni ya youth, women, people with disability, tuko na viwanda ambavyo vinafunguliwa, tuko na mambo kama ya kufungua kampuni. Tulitolewa ile lazima ungekuwa na madirector wengi, kaletwa director mmoja. Hayo ndio mambo ambayo serikali inafanya kusaidia vijana. Kwa hivyo serikali inafanya mengi. Lakini vijana wenyewe wameshindwa kujiposition
kusaidika na yale mambo ambayo serikali inafanya nini? Tuna focus na kitu moja ambayo imepoa mudi ya wodi. Sisemi ni vizuri. Nimekasirika na hilo. Lakini tuna focus na hicho kitu kimoja ambacho tungepoa sisi wote. Tunasahau zile nafasi mingi ambazo zimefunguliwa. Environment tumepewa kama vijana ya kunawiri katika biashara. Na viongozi wa sasa, especially vijana katika lugha ya Kinyenge, unadhani kwamba wanapitia changamoto gani? Viongozi vijana wanapitia changamoto gani? Viongozi vijana. Kama wewe ni kiongozi. Naam. Ni changamoto gani ambayo unapitia? Moja, which is actually the major, ni kutoaminiwa na wale wazee. Wanakuanga wamejiamini that old is leading or old is wise. But nilikaa nika I came across a quote yenye inasema, okay, it somehow it seems rude. I kept quiet because I thought age should speak. But when I realized the foolishness of the aged, I decided to speak. Ni ukweli jinsi ambavyo amezungumza? Ni ukweli kabisa. Kwamba vijana hamjapewa nafasi. Changamoto zenu haziangaziwi. Si ati haziangaziwi. Zinaangaziwa. Lakini kwa asilimia kubwa, ile kidogo ambayo tumepata, hata sisi mwenyewe, hatuipiganii kuonyesha kwamba wale wa makamo, wanawaona namna gani nyinyi kama vijana? Bado, kama jinsi ambavyo mmezungumza. Kuna hizo kasumba za vijana bado umri wako ni mdogo, patia mzee, kwanza soma, kuja ukue mdogo wangu, angalia vile nafanya, bado hizo kasumba ziko. Lakini mimi ningependa kufanya umefanya kazi na mheshimiwa Ndindi. Sitakubaliana nao kwa sababu nimefanya kazi na mheshimiwa Ndindi Joro kama vile ulisema, mimi ni pia wake. Na pia nimekuambia leo hii tumetoka mashinani. Pale ambapo Wanjiku yuko pale mashinani. Na tunazungumza kuhusu vijana wapi? Mashinani. Tuko na vijana wengi sana ambao unaona wamechaguliwa bunge. Na ukienda pale mashinani uangalie kura ambazo walipata. Walipata kura mingi sana. Kumaanisha hawakuingizwa bunge na kura za vijana peke yao. Walipewa kura pia na wale watu wazee. Na wakati tulikuwa tunafanya siasa nilikuwa nasikia wazee wakisema ni vizuri tuanze kupa vijana kazi kwa sababu wao ndio wako na nguvu, wako na ule uwezo na maono. Kwa hivyo ningependa mimi nitasema ya kwamba kuna watu wengi ambao wamebadili mawazo na wameanza kuamini vijana ya kwamba vijana wanaweza. Lakini shida ni sisi kama vijana tunakuwa pengine hatuja build capacity. Tukiaminiwa tunatenda mambo ambayo hayafanyi nini? Hayawafurahishi wale wazee. Lakini pia kuna wale wachache ambao wamebaki pia pale, lazima ukue na umri fulani ndio uweze kuongoza katika cheo fulani. Lakini kwa sasa tunaelekea katika njia ambayo inafaa. Wazee wanatuambia kidogo. Jinsi ambavyo amezungumza. Naam. Unakubaliana na jinsi ambavyo amezungumza? Maybe niongeze tu kidogo niseme kwamba kuna lakini umekubaliana. Nimekubaliana kabisa. Nimekubaliana wewe lakini kuna there's a lot to be done. Vijana ambao wako shule kwa mfano. Hawataki umesema kwamba kuna mengi ambayo yanastahili kufanywa. Na vijana wenyewe. Labda kumalizia tu ungependekeza tufanye nini ili vijana wapatiwe nafasi. Vijana wasilalie masikio. Amka, jionyeshe kwamba unaweza. Kama kuna hiyo 30% imepeanwa kwa vijana, amka, ng'ang'ana. Enda kwa mbunge wako mwambie nataka kuregister kampuni, at least nipate tenda, at least nataka kufanya hivyo. At least ataona unafanya uko na moyo wa kufanya hii kitu. Lakini bado ukitaka kukaa shule wewe kuona movie ni sawa. Maana hii utaona yote ubalize na bado utakuwa pale pale. Wewe ungependa kuchangia namna gani? Kwa kifupi tu. Kwa kifupi. Vijana msaidiwe namna gani? Vile tu amesema na pia yeye nakubaliana na wao. We are not positioning ourselves to be seen as leaders. Kwa sababu hata nichukue kwetu nyumbani nimeanzisha the shirika la e-mentors. Alafu nikae tu nyumbani. Alafu kwa hiyo hiyo ndo wazo. I'm just thinking nikae tu nyumbani going around schools and everything and then I come out claiming the governor doesn't support me. Si ndio? Who is on the wrong? I'm the problem. Kidogo muda umesonga. Mimi hujanipa nafasi kusema la wazo. Jambo moja tu. Ndiyo. Wazo langu ni moja. Kama vijana, tufanye kitu ambao tunaita kwa kizungu, building capacity. Kwa sababu leo utapewa nafasi, lakini watu wataangalia tukikupa nafasi, uwezo wako uko namna gani. Kwa hivyo tujijenge sisi wenyewe. Ili tukipewa nafasi, wale watu wasikia kwamba ni kweli, vijana wanaweza.
na wakisikia hivyo kesho watampa kijana mwingine lakini ukipo uharibu kesho mwingine hatapewa. Kwa hiyo hiyo ndo wazo, tujenge build capacity, tujenge capacity. Asante sana kwa kufika. Asante sana kwa kufika. Asante sana kwa kufika. Nashukuru. Asante. Na mpenzi mtazamaji, kufikia hapo mie sina la ziada. Muda kidogo umekuwa ni fupi, lakini wiki ijayo tutaweza kuendelea. Usiende mbali, kumbuka kipindi hewani ni sasa hivi, imekuwa ni vijana mashinani. Inshallah Mwenyezi Mungu na kutakia usiku mwema. Tunaishi katika jamii yenye vita vingi, kuchanganyikiwa, unafiki, kulaumiana kila uchao.